Hello guys, mambo zenu, karibuni sana kwenye channel yangu ya urembo na fasheni. Karibuni sana kama unapenda kuona mitindo mbalimbali, usikose kuangalia video zangu. Pia kama unapenda urembo asili, urembo usio na madhara, mara unatoka na machunusi, mara uungue kwenye mashavu, usisite kutembelea channel yangu. Nina video nzuri sana mbalimbali za kuhusu urembo, unaweza ukaangalia na zikakusaidia. Pia unaweza ukachukua namba yangu kwa msaada zaidi, jinsi ya kutoa ule weusi kwenye macho, kuondoa chunusi, pia kutoa mchirizi. Karibuni sana warembo wangu, nawapenda sana. Karibuni kuenjoy video yetu.